Na mimi ninauliza swali tu bwana makamu wa rais, wakati umekuja ziara zako huku Western, najua ulikuja tarehe 3, umetembea umeanzia Sirisia Tongareni, ukatembea kutoka huko ukaingia mpaka Kimaitu ukashuruma mpaka kuna mahali venye ulikuwa unatoka, ulikuwa unapeana ukatembea mpaka ukakuja ukafika hapa senda Kandui. Hii ndio sasa senda ya Bungoma County. Sisi wenyewe ile yenye ulikuwa umetubebea hatukuiona. Sasa tunauliza, sisi watu wa Bungoma hatufanani na watu wengine hao, ama sisi nao ulitutenga namna gani? Na sisi kama vijana tulijua unakuja kutuinua kibiashara na kutuinua kimaisha, lakini kulingana na venye matarajio yetu tulikuwa tunatarajia imegonga mwamba. So bwana makamu wa rais, unaponisikiza saa hii, kulingana na ile mambo tumepitia ama shida tumepitia kutoka hiyo Friday hadi mpaka wa leo, tumengoja hiyo kitu yenye ulikuwa umetupromise hatujaona. Kwa majina naitwa David Cherongo German wa Tourist Stage. Nalalamika ya kwamba siku ya tarehe 5 yenye makamu wa rais alikuja hapa Bungoma, alituahidi sisi watu wa bodaboda, ametuachia milioni moja, wa mama milioni moja. Kutoka hiyo tarehe mpaka wa leo, hiyo pesa hatujaiona. Sisi kama chairman hapa Bungoma tunapitia mchujo sana, sababu memba wetu anasema sisi tumekula pesa ambapo hiyo pesa hatujaiona hata shilingi moja. Tulifanya kazi kuanzia asubuhi, tukatarajia mheshimiwa anakuja kama makamu wa rais hapa Bungoma, tukapikwa na mvua kuanzia asubuhi mpaka jioni tukingojea yeye. Ahadi yenye alikwambia, kwani hii ahadi ilienda wapi? Kwa majina naitwa Jane Nyongeza. Yes, kuwatembelea kutoka huko Serejia wapi, na akakuja tukaongea vizuri, akatuachia kitu, lakini hiyo pesa sisi tujaona. Na maeneo mengine kama huko nini Bumula, Kimaiti, tuliona mheshimiwa Mwambuka TV kama anatoa pesa tu vizuri kwa njia mzuri, but sisi kubwa hapa Bungoma tujaona kitu. Na tunaomba tu deputy wetu William Ruto, iwapo atakuwa anatembea na watu wenye wako kama broker au wanataka kumharibia kura zake, akuje tena kwetu Bungoma tukae naye tumwambie ukweli. Kwa majina naitwa Mwana Hamisi Juma, na nilifurahi hiyo siku ya tarehe 3 kuona deputy president wetu wa Kenya akikuja kutembelea sisi wamama wa mboka wa Chebukuve, na tukafurahi siku mzima, tulishinda kama tunachezea deputy wetu rais. Lakini kidogo yenye alitupea, mimi kama mimi Mwana Hamisi nilisikia akisema amepeana milioni moja kwa mama wa mboka tangu tarehe 3 mpaka saa hii, tarehe 5 mpaka saa hii sijawahi kuona kitu yoyote. Ninaitwa Teresa Furuha. Niko na huzuni siku yenye deputy wetu alikuja hapa, tulishinda pia kuuza. Tulikuwa tunashangilia na kucheza, hatukuuza kwa sababu deputy anakuja. Na akaenda vile alienda, alisema aliwachia waruke milioni moja, hatujaona yo mama.